Kwa sababu Waluya wanaolewa, Waluya wanawake walijanjaruka. Sahi wanaolewa na Wajaluo. Kwa sababu wanaume Waluya wako na tabia mbaya kabisa kama Mbukusu. Unapata mtu amezaa watoto 17 na hajawahi kiss bibi yake. Huyo ni mtu aina gani? Ndio kwa maana siku hizi Waluya wote wanaolewa na Wajaluo. Umejua Mjaluo hata kama hana pesa. Hata kama mimi sasa nimetoka Jakaranda kuongelesha microphone. Nikutana na dee my friend kusuka nayo. Mimi mwenyewe sina waya ya baiskeli. Lakini hata unaweza promise dem utampandisha ndege mkiende nyumbani Christmas. Na una waya ya baiskeli. Wajaluo ni watu wako na fishuri kubwa kubwa, pesa ndio tuna. My friend. Sisi tuko na vision. Pesa ndio tuna. Kwa hivyo umejua Mkikuyu ni watu business oriented lakini wako na pesa. Sisi tuko na fishuri kubwa kubwa kama mimi sasa ukiniuliza. Notebook yangu imejaa. Nataka kununua TX by next year na sina hata bob. Ile gari siwezi nunua ni Outback peke yake. Unapiga automedia. Outback peke yake ndio siwezi nunua. Kwa hivyo hapa Kenya wewe ukitaka kuoa kabila ngapi ya kuoa? Wa kwanza kama wewe ni mwanaume Mjaluo, oa Mloya. Wa pili, oa Kikuyu. Hii Kenya saa hii maisha yenye tunaishi leo ni ya leo. Ya kesho ni ya ke? Ya kesho ni ya Mungu. Umejua saa hii ukioa Kikuyu, my friend nakuambia nakupea 99% ya kukua tajiri. Na pia nakupea 99%. My friend unaoa leo, kesho unaanza kuwa tajiri. Enda kwa chief anza kutafuta nini? Divorce letter. Mnaweza wachana hata kwa charge. Umejua Kikuyu kioa, automatically lazima ukue tajiri. Lakini pia kusalimia Mungu na mkono, unaweza salimia Mungu anytime. Kwa hivyo ukitaka bibi mwenye ana stress, oh Mloya. Bora tu ujue. Ndoa ya unga ikianza kureduce, unatumana unga nyumbani. Yeah. Sisi hatukuli hii DAP unga ya Ruto. Unga ikiisha au Mloya. Mloya kazi yake rahisi sana. Kitu ya kwanza unamdanganya babe, mimi napendanga msichana mwenye amenyoa, anaenda ananyoa na 50. Unarudi unamwambia madam, mimi by the way mimi sipendangi mwana bibi yangu mwili yake kuonekana. Usivae longi. Nguo zile za mama yangu alikufa kawacha. Na anamchukulia yote. Anavaa nguo inafika huko mguu. Kitu ya tatu, my friend. Unga. Ikiisha tu hivi napiga simu. Ikibaki 4 days ishe, napiga simu nyumbani. Unga iweko kwa guardian. Nachukua tu kwa mlango. Mluya unga ikosa tu kwa door. Vita imeanza kwa nyumba. Naogopa Mluya sana. Kwa sababu mlijua mwanamke Mluya ni mwanamke wako na nguvu. Hata kiamua na wewe mkono hapa. Mjua nasikia wanaume wakiringaringa hapa. Hadi mimi siwezi pigwa na bibi. Kama wetangu unanipigwa na bibi, wewe ni nani? Kuna Bukusu mwingine hapa. Kama wetangu alipigwa na bibi, wewe ni nani? Na hao wanawake pia ukitaka kuoa, na waambie ukweli. Wacha kuoa mwanamke mwenye mwembamba hivi. Umejua mwanamke mwembamba hivi, roho yake pia ni ndogo hivyo. Oh mwanamke mwenye kuna mwili kubwa hivi. Mkichokozana mnakimbizana tu kwa nyumba na round tu meza hivi. Mara tatu anakuambia baba nini nimechoka. Yes. Wacha kuoa mwanamke anatosana hivi. Roho yake pia ni ndogo kama yeye. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Hapa Kenya wanasiasa wenye tunatambua. Umejua Raila Molo Odinga? Huo ni mwanasiasa superb hii dunia. Si Kenya peke yake. Raila Molo Odinga hata ukipewa notebook uanze kuandika leo. Kama Miguna ndiye aliandika notebook ya Raila ikajaa kama dictionary inasona hivi. Ya kutusi tu Raila. Raila amezeeka hadi ulete baba yako rudangaji. Tumuite baba. Kwa hivyo tunasema hivi. Sahihi. Upewe tu hata mapolisi sijui wanafanyaga nini. Sahihi ukishika Nuru Okanga ama umenishika. Ukitaka usinifunge, usinipige. Niweke tu kwa room moja single room. Na unipike tabu na kalamu. Niambie niandike tu paragrafine about Rigathi Gachagua. My friend hiyo umenifunga. Gachagua utaandika nini kwake?
Vitu naweza andika zote ni vitu mbaya itafanya kufumu. Utaandika kitu ya kwanza, huyu alikuwa DO sijui inaitwa aje mahali alikuwa. Njoro. Na sijui wapi akakuwa DO. Huyu mtu alikuwa anakunywa changa sana. Huyu mtu akaenda akachukua koti za Moi zote kwa matanga. Huyu mtu sahii akivaa anakaa kama Multa Lukanzu. Koti imekaa hivi. Hizo ndio vitu nazaandika. Na hizo ukiandika inaweza fanya bado ushikwe. Raila Amolo Odinga ukipewa kalamu na kitabu. My friend, handsome man. Hapo juu headline. Full stop, comma. Unakuja hapa chini my friend. Bwana ya Ida Odinga, koma. Unakuja hapo chini. Baba ya Videl, Winnie Odinga, Raila Juria, koma. Unakuja hapo. Rafiki ya Kaulbaga Nywele Soja Karanda, Omos Wanawa, Nuru Okanga, koma. Bale unakuja. Ujaanza. Hiyo bani introduction tu unapiga. Unakuja hapo chini. Kimalizia. Mtu wa maandamano. Unasikia? Mtu wa maandamano. Kenya and abroad. Koma. Unaandika hapo. Mtu wa handshake. Koma. My friend. Unasikia? Raila Amolo Odinga kule kitu wezi andika juu yake. Hadi mtu anakuambia andika Gachagua, Gachagua. Mbuta Lukanzu, koma. Koti za Moi, koma. Changa sana, koma. Mtu wa kula pasta mwenye anakula jaba, koma. My friend, kwa hivyo tumesema hivi. Mukikuyu mwenye ni mzuri Kenya mzima. Ndini Nyoro peke yake. Mimi Ndini Nyoro nitakufa nayo hata kama mumtaki. 2027 tsunami ndio imeamuka. Babu Wino na Ndini Nyoro. Koma. Santeni.